let us be given the opportunity to first of all agree on what are really the issues that are really affecting the young people. The issue that the young people are really saying is, let us not assume that what the generation or the system thinks is right for the people, for the young people, is truly right. But it should come down to where the young people really are and be able to hear the challenges and the grievances that the young people really have. And today we have this opportunity to sit as young people coming across from all the 12 sub-counties that make up Kakamega County. And one of the issues we're really raising today is issues around public participation. We're raising issues around access to information. We are raising issues around accountability. And we are saying that as we sit and deliberate, as we sit and dialogue, can there be a deliberate and intentional address to these issues from our various levels of government? Because that is the only when the young people can truly feel that their voices and their challenges are being met. As the young people are saying, create jobs for us. But again, there is a challenge that the young people are posing, that opportunity of employment, we can create it ourselves. But what we are asking is an enabling environment to do all this, to create employment. Go Agri Champs Youth Association, mradi wetu ku ni mradi wa kupanda nyasi for the production. Changamoto kuu katika huu mradi ni mechanization. Hakuna enough machineries katika hii county yetu ku enable mechanization. Nikupe mfano, katika hii mradi wetu wa fodder production, huwa tunatoa equipments, machineries kutoka Bungoma, other counties. So kama shirika na huu mradi wetu wa fodder production, tungependa kuomba serikali na other partners kama wanaweza kuja kusaidia vijana katika farm implements, hizi machineries. Hazitasaidia only production, but pia they are going to create employment for young people, whereby young people can also be plant operators. Vijana ni muhimu sana katika nchi hii, katika serikali hii, na hata katika kazi yetu. Ni vema tusikie wanasema nini kuhusu mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika katika maendeleo na hata katika narrative ambayo iko sahihi ya Gen Z. Hawa vijana kupitia Kakamega Youth Parliament wana maoni gani na mambo ambayo wame raise sana, wamesema katika public participation. Public participation, vijana hawajahusika, na wakihusika ni wale ambao wamejipeleka tu. Public participation mara mingi watu hualikwa, haiko open kwa kila mtu ambaye ana maoni ambayo anatakana kufikishwa na kuelezwa ili awekwe katika maktaba ama mipango tofauti tofauti ya maendeleo. Jambo la pili ambayo wamesema hapa, wamesema ya kwamba vijana hawajihusishwa sana katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Sauti ya vijana imekosekana, na wanasema kwamba wakati tunafanya project designs, program designs, tunatakana tusikize vijana wanafikiria nini kuhusu ya mambo, ili tuhakikisha kwamba tumeharvest sauti, maoni na malengo ya vijana katika haya mambo yote.